Nikwambie nini? Nichapeni. Si wewe unaona kenye umefanya ni kizuri. Na mbona amekuja? Mimi nashinda mbona umekufa? Mimi nimekuja kwa naskuma, mimi sijaona skuma. Ujaiona skuma, na unapanua hiyo kimdomo kiako kikubwa kama kile kia giraffe. Si ndio? Si ni yangu. Ni yangu. Na siezi itaka. Hata usitaki hadi mimi siezi. Nimeona hakuna press nyingine yake ya Mungu tunaweza enda. So nimebidi. Tuka hapa juu hawa watu walikuwa wameanza kutoroka. Unapata mtu anajitoa. Sida hapo. Mimi mwenyewe nikasema hebu tusimame hapa. Tumaliza hii kitu to solve once. Akiwa kina tuna solve, akiwa hatu solve. Sijui tufanye aje. So yani madam we auntie, the auntie of the girl. Utaki kusema kile mlikuwa mnafanya. Mimi hakuna kitu tulikuwa tunafanya. Mlikuwa mmeka. Na umeniambia simu iko wapi wewe? Mimi simu yangu niliacha place tulikuwa tunakula. Mlikuwa mnakula wapi? Hiyo hotel iko pale hivyo. Hapa hivi. Acha kudanganya, toa simu. Najua uko na simu. Sina mada. Simu hapa mimi. Sina. Wewe mkikuja hapa kwa na simu? Na simu. Na hii imejichora hapo ni nini? Wapi? Hapa. Hii. Ini nini? Abu acha kunishika bebe. Ini nini? Mbona unanishika? Nakushika ukiwa unanishikana. Wewe na wewe utaninyamazia. Mbona mnanishika? Bebe ni nini umeweka hapo? Juu hiyo si bra. Mbona hazifanani na hii? Ni amoni ni bra. Bra gani hiyo? Unajua mimi si ati siingia hapo nitaingia tu. Haya, mnataka nini? Mkitafuta nini? Toa hiyo simu by the way. Mimi sina simu hapa. Sina. Toa simu ama nikutolee kwa mbele ya kamera nini? Sina simu na mniachilie. Tabu sawa. Wewe na wewe. Sawa, tunataka tu kuconfirm. Sina simu. Siri, unatubeba aje? Aha. Una venye ime sweat. Unaweka simu kwa matiti inyonye ama? Yaani na wewe unalali. Kwani huko unanyoa matiti na unaona venye mna? Hapana, hebu niache kuongea sana guys. Yaani huko una simu? Ati hako ana simu. Ana simu juu kwenye tulikuwa tunakula. Si niko na nyingine, sio hii. Sasa hata una deal na katururu. Mhm. Hebu tuone kama iko na line by the way guys before tuingie. Eh, bora iko na line. Ya line ya kunia mpesa. Nimesikia by the way ukisema ati alikuwa na simu, sijui hakuwa na simu. Alikuwa nayo. Akanyaganya sa maybe. Hii ni Kenya kalikuwa kauyu ka kitambo. Oh. The aunties and the uncles and the peoples of kijiji. Sasa ni nini mme? Si tuende sisi. Okay. Tunaenda wapi? Si tuende. Mnaenda wapi? Hebu ka vizuri tu sanitize hii simu. Sasa huyu hizi mambo za kamera. Acha kusanitize za nini? Tuna sanitize tu. Za? Tunataka tujue. What for? Kenye. Simu ni ofisi ya mtu. Si na bando simu inaweza kuwa ilikuwa na mtu mwingine. Sio kushare. Simu si ya kushare. Na si umetoka tu kuniambia hapa unapea nanga hii simu yako unapea mabeshte wako. Ndio. Tena si ya kushare na umeshashare. Hebu ameshare. Niwekee password. Teke. Nayo. Hii jua inanichoma bure. Na maybe mtu nikimwambia anunue chai. Maybe akipata nimemsaidia mahali aizinunua. Anza kunisema wewe sije yo. Unataka kudelete? Ampea wa. Simu mimi basi simu. Kalishani mwili hapa. Kaeni hapa. Ama nifisame duru nikujiwe huku. Na makara huku. Unataka niseme duru? Juu ya tabia. Yaani wewe ni aunti mwenye anaweza kuja nimwambie aunti. Ndoa yangu inaenda hivi na hivi. Utanisaidia aje? Wewe ni wewe sasa unasaidia. Basi amesaidia maybe. Amesaidia na nini? Si kukupea advice. Advice za kunitupa. Ni kumtupa. Mnatushuku tu juu. Juu nini? Anasikia wivu. Wivu ya nini sasa? Anasikia wivu. Wivu ya nini? Sasa kutoka kwako ukuje huku hapa. Na nini mkitoka mkuje hapa? Mimi nakufuatanga. Mimi nakufuatanga. Ukienda. Hadi kwa unifuatangi. Ukienda uko kwenye unaendanga. Sio unafuata aunti yako kwa nini sasa? Night shift hadi siju. Ukienda night shift kuna letangwa watu ama acha niache kusema. Hebu hello guys. Wacha na wao. Hebu aseme kinyo anasema. Bona agiabie bona yako hizo mambo zote anaanza kutajataja hapa. Mhm. Sipeleke huko. So we before nianze kusoma message zenu naona hapa huyu umemsave aje? Tujamsave? Sijamsave. Na huyu basi aje na mimi. Huyu ni msave wife. Eh? Wife.
Wife hajasifiwa mwingine. Ati anti hajasifiwa. But by the way, hapa kuna message naona hajasifiwa. But kuna message jingine imesifiwa babe. So unasoma message mbili. Hii namba hajasifiwa anti. Anti yake anakuanga na namba mbili ama moja? Mbili. Mbili? Mhm. Buni kuonyesha hiyo. Hii ni yenye hajasifiwa. Hii ni yake. Mhm. Ni yake? Mhm. Sawa, hii imesifiwa babe, ni yake. Pia ni yake. Bro, save moja na nyingine una save. Hmm? Bro. Ah, si yake, maybe ana confuse huyu. Na confuse nini? Umesoma namba? Unajua namba yangu kwa kichwa. Si ndio? Si kwani wao mpigiangi na simu zote mbili? Ehe. Hai si hata tupigianangi simu. So. Respect. Hmm, respect. Unacheka nini? Hai. Si anaona amefanya vizuri sana, so acha na yeye. Bora mimi sina makosa. So guys, tunaanza na hii simu. Ya tunaanza na message za inbox by the way. Na hii simu, yani hii namba haijasaveiwa. So wana amemwambia morning morning tu, uko aje niko poa. Oh, jana ulienda soko ama hukuenda? Unajua sitaki kukuuliza mbele yake. Wewe. Tabu acha nayo. Sitaki kukuuliza mbele yake juu. Atajua tunakuwa pamoja. Ama uache akitoka utanipea hizo story, but sioni leo akitoka cause nimeanza kuona akianza kutoa manguo hapo, sijui afua afue, but nitajua kama nitakuita presi yenye tunaendanga tuangelele hiyo mambo. Akamwambia ni babe ni sawa, but nagoja sana. Wewe kaa huko. Wewe. Simu ni ya nani? Ni yako ama ni yangu? Hadi kama godza. Wewe. Haya. Tumeruka. Hebu tulia kwanza wewe. Unaambia nani? Unaambia nani? Tulia kwanza. Yaani mnaambiana hivi. Wewe. Wewe. Ati na babe siku hizi unaninyonyanga vizuri and karibu hadi ni mwage before nikufag. Ati babe si wewe mtamu sana. Ati napendanga style zako na nafurahianga sana we. Okay. Mnafurahianga, mnamnyanyana. Eh? Styles. Sasa mnajua jikani sisi. Sasa si namba ni yako. Namba ni yako. Namba ni yako. Namba ni ya nani mwingine isipokuwa wewe? Namba ni yako. Ah, ni nini? Wachana na yeye. Wewe ni nini? Ni nini drama mingi? Drama mingi. Drama mingi. Drama mingi tayari mnamfanyia. Hakuna kitu umefanyiwa, hiyo ni ya nani? Unataka pia bodi yangu itoke, si ndio? Si itoke. Inatoka ni yako wewe, tabii ni nyama yako. Ni kitu. Hmm? Unamfanyia hivi kwa nini? Hakuna kitu amefanyiwa huyu. Hakuna kitu amefanyiwa nini? Hmm? Hakuna kitu. Hiyo simu ilikuanga na beste yangu hiyo. Hebu weka hii hapa nikusikie. Waje kusema hapo ati hakuna kitu umemfanyia. Umemfanyia kitu kubwa sana. Na, zaidi. Hiyo simu ilikuanga na beste yangu. Mhm. Ilikuwa na beste yako. Beste yako ndo walikuwa hapa na aunti yangu, si ndio? Sasa sijui. Ndio tumewapata. Hebu kwanza by the way sikuwa nasoma message za leo guys. Hebu nitafuta kama nitaona message za leo. Kwa hii namba yenye ijasaveiwa si za leo. Hebu nione hii yenye imesaveiwa babe. Yeah. Hizo hizo. Unaona venye amemwambia hani uko wapi? Akamwambia aje niko kwa road tu nimetulia hapa, but huyu bibi yako sijui kwenye ameenda. Akamwambia sawa basi kuja, kuna jingine niliona iko na kwere na ni poa ya kutulia tukiwa na wewe. So kama hata unipeka moja cause tumekawia wiki ni siku mingi sana. Akamwambia ni sawa basi babe nakuja, but leo ukuje na kodom. Akamwambia ni sawa basi babe, but siku hizi hatutakuwa tukitumia kodom sana cause utamu ni kukulana nyama kwa nyama. Haya. Leta simu yangu. Shika. Chukua. But tumeshaona evidence. Na simu ilikuanga na beshte yangu hii. Beshte yako ndo amechata aunti yangu na wakati mimi sijui. So nashindwa kufuatilia mtu na what for? Hadi kani pendi. Mbona baseri ni wa? Sasa mbona una Sige kuoa? Utashinda ukijifuatilia mtu na akupendi. Ni mara ngapi umeambia upakuenda kwenye na usikiangi? Ushiniambia? Ushiniambia? Si nishakwambia wewe nini? Wewe. Wewe usinipiga. Na si ndio kwenye ukaenda mama yako msichana ni nini? Ni nini na wanaume? Habaishi.
Wewe nini unafanya kwa wenyewe basi? Wewe ulitoka kwako kufanya wewe nini? Mimi sina mimba. Mimi nilikuja kutembea. Nilikuwa nimekuja. Na pia huku tulikuwa tumekuja kutembea. Niwatembelee. Lakini hata sijui drama nyingi ninaleta hapa sijui hata ni za nini. Kamera, watu wa kamera. Sijui. Unaona nikiambia nani? Wewe. Unaona nani? Unaona nikiambia. Unaona nikiambia nani? Eh? Sasa simwata vita. Kama nizoea, si ndio? Eh? Acha. Unazoea nani? Unataka kuchapana na mimi? Eh, tebu niachilie. Nataka kuchapana na mimi. Niache. Ni nini wewe na wewe mama? Niache. Unanibeba ufala. Acha na huyo dem na wewe. Kabu ya. Acha huyo msichana. Ni nini utashindwa kibishana na? Unamnia. Una. Eh? Ni nini? Achilia. Achilia haraka. Achilia. Tauna adabu. Shameless. Achilia. Nini. Achilia. Achili. Achilia ule mwingine. Wacha. Achilia mwambie. Ah. Aba achilia. Tibu niache. Achilia. Si amekuachilia, muachilie madam. Muachilie. Muachilie. Achilia. Si muachilie. Aba achilia. Muachilie. Si mtauana. Achilie. Utakata wiga, aba achilia. Muachilie. Achilia. Achilia haraka. Tibu. Achilia. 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 Yoni. Mwafanya nini? Eh? Nini ni huyu? Eh? Nini ni wewe? Acha na yeye. Ah. Nini acha na yeye sasa? Acha na yeye. Ah. Tabumiza. Acha na yeye. Hmm? Simu na ni wewe umeharibu. Mbona unaenda kwa bwana yake? Hmm? Bwana yake mgani? Si huyu bwana yake? Mgani? Eh? Wewe mbona uharibu kwa wenyewe wewe? Hii? Bono halibu kwa nini? Naulizana sasa. Hmm? Na hakuna kitu. Simuongea hii mambo msolve. Tunaongea nini? Wewe ni nini unaona ya kusolve hapo? Wewe unamfanyia nini? Hakuna kitu nimemfanyia. Bora mumfanyie hivi. Wewe mzee wa boma. Hii? Sasa mimi ya nini nimefanya sasa? Wacha kuuliza hivyo. Lakini huyu dema hata wewe, huyu dema ogangi, usikie vile tu ananuka huyu. Sasa sasa hivi umeona ananuka? Sasa hivi umeona? Eh, si unanukanga. Sasa nikikwambia si utajam? Mhm. Ungeniambia? Nakwambia kwa nini na sinakwambianga uende kwenu na usikiangi. Anaenda kufanya nini? Siaenda kwao. Mimba ndio maana unasema sasa hivi. Ni hiyo mimba hata maybe si yangu wewe. Si yako nini? Hmm? Si yako nini? Eh? Nini ni utashinanga na kienyeji? Huu ni kunde hata si terere, hii ni kunde. Kunde ya morenda. Ni nini ya raka huko wewe? Kuja, jaribu. Jaribu. Acha nini na... Ganga na hiyo malo, nasikia. Ebu acha nini? Acha nini? Ebu acha nini? Tulieni, tulieni. Ebu acha nini mfunze adabu. Unataka kuonyesha aje watu? Weka mawe huko chini. Unataka kuonyesha nini? Wewe si uende wewe na vile hata ujui kuoga, ni nini unapigana? Sikia vile unanuka hapa. Sikia? Sikia harufu. Haka nyumba ya nguruwe hapa na huu. Sasa wewe si umetoka kwa wenyewe. Sasa kama hata wewe unazoa mtu aogi. Can you? Na kuuliza si wewe umetoka kwa kukuja kwa wenyewe. Is it fair? Hakuna tuna reason hapa the both sides. Mm. Side zote. Sasa wewe ni anti ya mtoto unaweza fuza kitu. Na siaoge basi. Siaoge na ajue kupeana vizuri kwani. Vizuri. Hey. Anti yake ako na experience. Vile inafaa. Wewe nakwambianga uende kwenu usikiangi. Naenda. Usiende. Nani kwako nisipokae. Na siuende, kaa ujui kuoga. Wenda ujue kuoga. Nakwambia wenda ujue kuoga. Kunde hadi si terere ama spinach. Wenda ujue kuoga. Si usikie. Tulia wewe, nitakupiga vibaya sana saa hii. Try, acha na aje. Piga vibaya sana saa hii. Jaribu nani? Wewe. Jaribu. Nitakupiga sana saa hii. Utapiga nani? Upige nani? Wewe naangalia hivi. Sasa unataka kuchapana na umeacha kadogo. Sasa ndio umejua ni kwa mdogo. Kwanza wewe ai. Kwetu naenda. Maliza shule kwanza, usome. Amaliza shule kwani anasomea nini sasa? Mimi sijui. Aenda kusomea nini? Unanionanga shule ama naendanga kufunzwa na babu yako? Eh, maliza shule kwanza usome. Na ujue kupeana. Na ujue kupeana. Pata certificate. Na degree na master. Kupeana ujue kuoga, ujue. Uko university material. Sasa na hii nguo ni wewe umeosha. Hadi ilibidi niioshe tena. Anaana tulikuwa tunaenda place after hapa. Sasa hizi ni manini? Hizi ndo mawathos. Sasa ni nini?
Wewe nikuulize wewe aunti ya mtoto. Mbona ufanyie yule mwingine hivi? Mimi hakuna kitu nimemfanyia. Hakuna kitu amefanya. Ni sasa familia yenu ikijua kinyo umefanyia huyu msichana watasema aje? Nafikiria vile mnata. Hujini ndo mnafikiria vile mnadai. Mimi hakuna kitu nimefanya. Mtu kama apendi angana kuja na story nyingi. Nyingi zingine anafuatilia na uko vitu hadi ajui anaekanisha analeta. Ikae ukweli na si ukweli. The fact is mtu ajui kuoga. So kama aunti anajua kuoga na anajua kupeana vizuri. Wewe nikuulize, si umeshapeleka huyu kweli? Mtu hadi ezijipaka mafuta. Huyo ni mtu. Tumeparara tu huku. Eh? Huyo ni mtu. Na nilikwambia wewe na usikiange. Ushindange tu kwa married. Ni marriage ni gani hapo? Hii marriage. Hii ni marriage. Unaona ikiwa gani? Hii ni marriage. Hii si marriage kwanza. Hii ni marriage. Ni kwanza nakushukuru wewe. Unanishuku nini? Naona kwa unakuwa na mimba. Mimba si yako. Eh, hiyo mimba inaweza kuwa si yangu wewe. Kwanza tumechukua simu yetu, chukueni hadi simu yake. Leta simu yako msichana. Sina simu. Peana. Kwa nini unakuja kutuchunguza na utaki tukuchunguze? Chukueni hadi simu yake. Sina simu. Chukueni hadi simu yake. Sina. Chukueni hadi simu yake. Simu yake ichukuliwe. Tunachukua nini? Si tuangalie kwa nini? Kwa hiyo panty ama kwa hiyo bra hata yeye. Sasa anafuta wapi? Panty bado ni chafu najua hivyo. Simu? Peana. Mbona mnaficha simu kwa matiti? Simona ndio ameficha? Mm. Najua kusema tu nimeficha kwa matiti. Hata hiyo simu vile inanuka. Acha ni kwa bea ule mwingine hivyo. Hapana. Sasa si alikuwa wife wako, simu umekaa hiyo miezi na yeye, mmekanisha na yeye. Akilala na inabidingi nitoe nini kichwa huko nje ndo nipate fresh air. Kai. Na nyumba kiingia. Sasa hii simu tunaingia kufanya nini? Situangalia kana. Hapana, mimi acha ni kwa bea. Bado hiyo ball na ishuku. Huyu akiwa night shift analeta wanaume. Yeye anasema mimi niko na bwanake. Heri mimi mmoja. Heri mimi mmoja. Sasa wewe unamchapa. Piga chapua. Unamuuliza na usiku wewe. Wewe. Wacha na yeye. Unamuuliza nini na hujaona? Kuna message umeona? Tutaona tu. Ama unabua ma. Nimekuambia. Anti hawezi danganya huyu. Hey. Kaa hapo utulie. Na tuingie kwa hii simu. Acha tuingie kwa hiyo simu. Unasikia? Sisi tuanze kufuruka ule mwingine na hujaingia kwa simu. Ninajua tu analetanga wanaume. Hebu niweke password, acha na yeye. Ushinde huko umetuletea watu kina the Pluto sijui kina nani. Hata sijui KTN news. Wewe acha duwe uonekane hapo. Una point nani? Ukiwaleta ungejua kwanza, ujue mimi sijui kuoga. Yeah. Ujue mimi sijui kupeana. Maybe hii kitu inaweza kuwa. Naweza wanaweza sema. Sasa kuliko kukuja na kamera si ungekuja tu peke yako. Kwani ukitupata tungekukula, si atukulangi watu. Kwani ukikuja peke yako tutakukula. Unawapata mkifanya nini? Si unawapata mkikulana. Tumekaa. Tumekulana umeona nani amepanua mdomo? Tumekulana tumekukula wewe. Wewe unaongea nini? Wewe naongea ile kitu iko kwa akili. Unaongea na vinyuko mweusi kama manki. Wewe uliniona nikiwa hivyo na auntie anani. Nilikuwa, uliniona nikikuwa. Ndio. Nilikuwa. Ulisema yes I do. Mimi na wewe nani alioa mwingine? Lakini alikuwa mweusi kuliko kuwa mchafu. Ndio. Wewe watu wangu, hebu tu sanitize simu tuone kama venye huyu msichana anaongea kama tunapata message yoyote hapa. Tuone. So, stay tuned guys. Nione kama tutapata kitu hapa.